Hi guys, welcome back to Senior Dave, the YouTube content creator and the prank master. So another day, another time God has given us to perform a cucumber prank. Leo niko hii maeneo ya hii maeneo ni ya kwa Kairo sasa. Ukienda kama unaenda njia bana iko busy, ukienda kama unaenda kwa bwana Gafo. So guys, wacha tuone itakuwaje. So hii mtaa naona maduthi bio mingi, matuktuk, magari gari za watu. Nataka niona kama pia tutapata demo hii side tuone itakuwaje. So guys, follow me tuone itakuwaje bana. Kama kawa machine ndio hii. Kama hii tu ya jana. Si unaona ya jana tu. Haijaribika. So guys, mimi nitaiweka tu kama kawa tuone vile itakuwa. Tuone hawa mademo hii mtama kawa wanapenda hizi vitu kubwa kubwa. So guys, let's see. Cameraman kama kawa onyesha mafansi wangu. Sasa kitu iko sawa. So nitaambia cameraman wangu ajiset nyuma kidogo. So guys, kama kawa, subscribe to my YouTube channel, like, share and comment tuone. So guys, let's see how it goes. Has given us to perform, so subscribe to my YouTube channel. Wana itakuwaje. Hii mtu anaona iko busy sana lakini tabidi tu tumezoea. Mtoto wa shule wako hii mtaa. So guys, subscribe, like, share and comment. Kwa kuna wamama wanakuja wali. Lakini pale wanakuja kuna demo. So guys, tutaona itakuwaje. Ikiwezekana nitafurahi sana bana. So guys, like, share and comment. Hapa kuna mrembo amevaa black. Acha tuone kama itawezekana. Ile tu yangu sasa kujifanya kuna kitu na goja hapa hivi. Hi madam. Hello. Kwaji? Dakika moja tu. 1 minute. Alaka tu. Ni dakika moja tu. 1 minute. Please. Nijia nimepotea. Madam, please. Nini sasa? Nataka unielezee njia. Nisikwenda wapi? Nimekuja hapa hivi kuangalia beste yangu. Sasa kuna vile njia na confused. Ameniambia place inaitwa Lwaraka. Sijui kwenye iko. Lwaraka apartment. Au sijui kwenye iko? Please madam, wacha kuni. Sasa itakuwaje? Mimi sasa sijui kwa sababu. Mimi sijui kwenye iko. Madam. Sikiza tu, 1 minute. Yeah? 1 minute. Seme ya pana tu, nisaidia tu. Nataka wa. Sina kuwaleza, mi sijui kwenye iko na sijui. Sasa uku mi iko mbele, hata nilikuja juzi. Ulikam juzi? Hata mi nimekuja juzi na isina hapa hivi. Sasa kuna vile, lazima nijuane na mabeste. Kuna beste, tulijuana na ye jana. Sasa vile tulijuana na ye, akaniabia na isi mtaa. Sasa kusa akaniabia nikifika hapa, nitapata msea nielezea Lwaraka apartment. Sasa, madam, what's your name? Mi naitwa Dave. Mi naitwa. Naitwa? And you say, will you mind if you want to sasa, natoka barabara. Sasa, natiwa nimekuona ukitebea hivi, nikasidua nitakuanzaje. So, ikabidi tu, nimekuona tu, nikuambie tu. Other simplest, nimekuita pale ukikamu hivyo. Sasa vile nimekuona ukipita, ndio nikasema lazima nikungoje hapa mbele juu pale kulikuwa na watu wengi. Niambie. Unaishi mtaa? Aya. You look young. Let me think, haujaolewa sio? Niko na bwana. Uko na bwana? But you know, that's not a problem. For now. Aya, sio shida. Bwana. Kuharibika aje. Na huku mamba tu. Kwani kuna shida? Ame kukosea ama? Somehow. Don't mind. Najua marriage zinakuanga hivyo. Lazima pia mnachapana ndio pia mnapenda. Lakini unafaa ufurahie. You know one thing. Umepata msee mwenyewe hata wai kulete down. Na akikuletea. Lakini sinajua wanaume ni wale wale. Atakama. Ebu kwanza nipe namba yako, siri useme? Sina namba.
sasa nitakuwa nikikupata aje time unataka tu hang out kiasi. Sinebi unaniambia tupatane place gani? Place kama gani? Atakani. Kwani na bwana akijua? Akuangi, sometimes akuangi, then akienda oka nenda Saturday na Friday, nona zio okunga sumbiri, so sina time na ya. Aya, so time wa mekunyima kabisa? Na kwani anakunywanga pombe? Akana, sometimes anakujakea merea, sometimes unawambana. Na unaishi wapi ukiwa hapa? So madam, na nikaweza amua na iza taka kutoa huko ni kuoe. Yeah, ineza kuwa poa, yeah. Hata sikili ineza sema. Ineza kuwa poa? Eh, sana. Tunaweza panga hata kama ni Sunday, unajua? Sunday na kuanga o. Oh, Sunday ni gani. So, tupange kama siku gani hivyo? Maybe Monday ama Tuesday. Na tuwezi yeda na wesa hii. Tuwede pale kuna bike tukaekae pale kiasi before. Kama hii mtawa pia unaogopa? Najua, anajulikana sana. Na sasa tutakuwa tukipatana aje na unajua. Tumelewa hii mambo. Naelewa. Sasa taka nikuja hapo nikatwe kichwa. Na maybe, naona. Si labda sasa, kama weekend, weekdays. Weekdays? From Monday to Friday. Najua, hata nikona mtoto. Kuna mtoi? Najua mtoi ni mbresi. Ile kitu utafanya, tutamlea tu. Bora tu na wewe ukikamu. Pia wewe ujue pia nitataka mbresi pia. Ya, at least wale wato wabili, sidiyo? Lakini itakuwa mbresi. Tufanya aje madamu. Juhu wapa naona pia kuna magari na subufu. Na unaona pale duwe kimeka ikomuse. Situende pale kiasi. Mi wacha nikuambia by the way. Mi nitakueka maisha mbua. Unaona inyo ele. Naweza kuachia pesa leo uende usiku unaona aje? Unaweza fanya? Unaweza taka yani wewe unachukua nywele ya pesa ngapi hivyo? Mimi huwa nachukua nywele ya 1500. 1500. Utakupea ikiwa tuke. Na wewe ile kitu utafanya. Hata pia ukisikia mtu ameolewa, unaweza taka kuharibu. Hapo. Sasa unaona? Mimi nimekupenda. Na by the way, you are very mrembo. You are very cute. Yes. Ata eko handsome. Ata umeweza. Kuweza aje. Kwani umeona? Na wewe ulikuwa nadhani hujaota. Si umeona. Mi Mungu aliniumba hivyo. Utaguza kiasi ama unaogopa? Hapana, sitaguza. Na wewe. Madam, kwani lazima uende? Ni lazima uende nyumbani? Ni lazima, unajua kwa sababu niko na mtoto na mtoto hakuna mtu mwenye nilikuwa nimeachia. Sasa hii mtoto yako wapi? Umeachia nani? Nimeachia ni baba yangu. Oh, ni baba yako. Wa. So, na ulikuwa unaenda wapi na huko? Ama tu ni niko naenda tu kwa duka. Na nikaweza kupeleka kwa duka na nikurudishe. Najua sasa bwana hezi dhani ni hizi. Utamwambia mimi ni mtu wa ndugu. Ndiyo, najua nataka nione kwenye nitakuwa na kama. Unaona aje? Ndiyo. Pay number 07? 02? 547? Jesus! You are more worried. Pay in the Kamisa. Idea Oquel. I like me, try young. Master, at least you can pay a hug, dear man, at the other at least in a Kubuka, Tripon and Empire. Ndiyo nasema, make sure nikikupigia simu sikatae kuchukua wala. Aki usinipige masaa usiku. Maybe saa mchana kutoka saa mbili ama saa moja hivyo. Lakini masaa usiku kutoka saa tatu hadi saa nne. Sitakula. Wacha nikwambie, sitakula.
Anyway, it was just a connect, or contents. Next time, guys.